Nipeleke kwanza na hiyo mambo yako. Mambo gani? Si unajua tili mambo yetu yetu tumefanyaje? Mambo gani hiyo? Yaani heartbeat yangu imegonga kwako. Ati heartbeat yangu imegonga kwako. Aje sasa? Hivi. Sasa hey. Sielewa. Sielewa. Sasa simsimi sasa fanya nini? Ni. Tende basi. Ni. Sasa hivi ndio makijani kwa? Kwako. Si unaona vile iko zungu? Hiyo sio fair. Yaani fair yote nimelipa kutoka huko alafu nakuja niambia hapa ati mambo ya bedi. Hapana. Wafanye hivi. Wacha mimi niishie. Alafu tutaongea hiyo story. At least hapa tutakuwa tunajuana. Lakini haina shida. Wanasema wengi walisema there's always a next time. Si ndio tunajua. Si ndio unajua sasa. Itabidi nikusindi hivyo basi. Ah, ni sawa basi. Sawa, twende basi. Asante.